Like I told you, kuna hii goma nataka kurecord. Yeah, so you said you have everything. Mukona kila kitu. Kila kitu. Hii kitu ya. Artificial. Ah, mvua. Ah, si tunafanyanga kila kitu. Hapa hivi tunafanyanga kila kitu. Ukitaka mvua, ukitaka thunderstorm, ukitaka nini, ukitaka earthquake, kila kitu tunakufanyia. Hii song yangu ni inaanza hivi like I can never be. Then kuna hiyo part ya says the lonely repeat mara mbili niweke staccato. Staccato ni staccato. Ah, niko sasa this is a natural hiyo natural rain nataka ikue sasa. Ikuje. Hapo kwa Perfect, tushaongea. Uko ready? So mnaweza ifanya? Ah, si tuko ready okay. Kabisa. Oh yeah, wapi screen? Screen. Tulikuwa. Ah, goja. Mliniambia green screen, lakini inaitwa Masai screen. Ukiwa hapa hivi, ukisimama hapa hivi utaonekana you are representing Africa. Na si hivyo tu. Hapa hivi tukiedit, video zako utakuwa unaruka kama Masai. Lion zinapita nyuma, Masai Mara yani uko ndani na vixen, mliniambia mko na vixen. Ah, vixen. Mimi ndio vixen. First of all nikijifunga hivi kwa video yako. Umeona vile nimejifunga hivi? Sababu sichana na wewe aje sasa. During editing hii ndio tutaitoa, tutakufanyia kila kitu. Alafu hivi ndio atakaa kwa video. As long as cute ilikuwa hapo hivi kitingika. Tende. I can never be. Say the Lord. Nilisema artificial rain. Tuta edit itatoka moja kama mvua.